Na mambo ya pesa ya kusaidia wananchi kujikimu wakati huu mgumu wa COVID-19. Najua kuna wengine wanasema kaunti zingine wameanza kupata. Hapa pia kuna mambo majina tulituma. Tukaambia labda ile haikwenda ile namba ilizidi na ni kweli tuliongeza ile tulipewa, nafikiri ndio imeleta shida. Tukaambia tuchague sasa ile ambayo tumepewa. Kwa hivyo tuko hapa na households 5,200, 3,000 zikiwa ni za Isiolo North na 2,200 ya Isiolo South. Tumeamua sasa kuzigawanya mpaka kwa divisions ili tuhakikishe inasambaa as wide an area as possible. Ndio angalau wale ambao wameathirika zaidi waweze kupata kipato japo kidogo cha kujikimu tu, lakini kitawasukuma. Labda ni pesa kama ngapi hivi? wanasema ni 2,000, sijui ni kwa wiki ama ni kwa mwezi, lakini hiyo tutajua mahali wameanza kupata, kwa sababu tutapata ripoti. Haiwezi kutosheleza mambo yote, lakini kama serikali ambayo inajukumika, hii pesa itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba kuna chakula na watu wanajikimu, tukingojea hali iwe sawa.